Stars. Mambo vipi? Karibu kwenye Tactical Profile. Mimi ni Leonardo Msikula. Na leo mada yetu kubwa ni jinsi ambavyo kocha Miguel Gamondi mambo gani ya kiufundi ambayo atakayombeba katika mchezo wa dabi ya Kariakoo Novemba 5 dhidi ya Simba Sport Club. Takwimu za Miguel Gamondi tangu atue za Yanga ziko vipi? Miguel Gamondi tangu atue Yanga baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars, mchezo wa raundi ya 7, atayale akawa amefikisha michezo 14 ambapo Yanga Sport Club imeweza kupata ushindi ikiwa na kocha huyo katika michezo 12. Ikatoka sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, utakumbuka dhidi ya Yanga Sport Club kule Mbalali mkoani Mbeya. Kikosi cha Miguel Gamondi, kikosi cha Yanga Sport Club katika michezo hiyo 14 tangu kocha huyo awe na kikosi hicho kimefunga magoli 36 na kuruhusu magoli 6. Lakini pia kocha Miguel Gamondi katika michezo mitatu ya hivi karibuni, Yanga imeshinda michezo mitatu ambapo imeifunga Geita Gold kule mkoani Mwanza, ikifunga Azam FC, lakini pia ikifunga na Singida Big Stars. Takwimu za Miguel Gamondi zinaonyesha kwamba zinampa confidence kubwa na kuitengeneza morali kubwa ya kikosi cha Yanga kwenda kuikabili Simba itakapokuwa ugenini. Lakini sasa ni muda kuitazama wa Yanga dhidi ya Simba, lakini pia tutaangalia na mambo ambayo atakayombeba kocha Miguel Gamondi katika mchezo huo wa Simba. Tuanze na jinsi ambavyo Yanga imekuwa ikifunga. Anapata faida gani? Kocha Miguel Gamondi tangu akianza kukinua kikosi cha Yanga mara nyingi ama mara zote amekuwa akitumia mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao umekuwa ukihusisha mabeki wanne kwenye safu ya ulinzi, viungo wawili wakabaji kwa maana double pivot, lakini pia na viungo watatu wa ushambuliaji huko akicheza na mshambuliaji mmoja, mfumo ambao pia alikuwa akiutumia Professor Nabi. Lakini tofauti kubwa ambayo Gamondi ameonyesha kwenye kikosi cha Yanga ni kutoweza kuwatumia mawinga asilia kwenye maeneo ya pembeni ya uwanja, ambapo mara nyingi tumeona akiwatumia Pacome Zouzoua, Max Zengeli pamoja na Aziz Ki akiwa nyuma ya mshambuliaji, wakati ambao Nabi mara nyingi alikuwa akiwatumia viungo, akiwatumia mawinga asilia kwa maana hapo kwa tunamuona Tuisila Kisinda ama Jesus Dukapeli Moroko ama kina Bernard Monson. Lakini Professor Gamondi amekuja tofauti zaidi, ambapo sasa hivi anatumia viungo watano kwenye mchezo mmoja, viungo wawili wakiwa katika eneo la chini, lakini viungo watatu wakiwa katika eneo la ushambuliaji na mmoja akiwa anaenda kusimama katikati ya mabeki wawili wa timu pinzani. Lakini kitu kingine cha ziada ni kwamba timu yake wakati wanaenda kushambulia wanabadilika kwenye mfumo. Mara nyingi utaona akicheza katika mfumo wa 4-1-4-1, hapa unaona wakipanda wote wakija katika mtindo huu, ambapo anabaki either Haucho anabaki kwenye nyuma ya uwanja, huku tukiona jinsi ambavyo kina Pacome, either Max Zengeli, Aziz Ki na Mudathili haya wakiwa wanacheza katika maeneo haya, kuwa na idadi kubwa ya watu katika eneo la kushambulia. Sasa tuangalie kwenye point ya kwanza, Yanga chini ya Gamondi inaweza kwenda kunufaika vipi na mbinu ambazo amekuwa akizitumia kwenda kuiadhibu Simba. Katika michezo mitatu ya Gamondi iliyopita, Yanga imefunga magoli ya aina tofauti. Katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam FC, Yanga imefunga magoli matatu yakifungwa na Stefan Nzisekile. Goli la kwanza likifungwa kutumia open play football, kwa maana ya timu ambayo inaanzisha mashambulizi kutokea nyuma ama build up. Lakini pia goli la pili likifungwa kwa set pieces na goli la tatu likifungwa kwa njia ya counter attack ama transition to attack, kwa maana kubadilika kwenda kushambulia. Sasa tuangalie faida hii Yanga kufunga magoli ya aina mbalimbali. Je, inaweza kuwanufaisha vipi dhidi ya Simba? Pointi namba moja, Yanga kufunga aina ya magoli mbalimbali inaweza kawa ni mtaji mkubwa kwenda kuiadhibu Simba, kwa sababu mechi ya Simba dhidi ya Yanga huwa inahusisha umakini wa juu katika ulinzi, na mara zote tunaona magoli mengi ya Simba na Yanga yakifungwa kwa mtindo wa set pieces ama mipira iliyokufa. Lakini Yanga ameonyesha uwezo wa kufunga magoli aina mbalimbali. Mara nyingi utaona Yanga mpira ambayo inaanzia kutokea nyuma kutokea kwa Djigui Diarra wakianzisha hawa mabeki wakati wawili, either anaweza kawa Dickson Job ama Bakary Ndomo Mnyeto pamoja na Ibrahim Bakari. Goli dhidi ya Azam FC, pasi ilitoka kwa Mohamed Amin, kutoka kwa Bakary Ndomo Mnyeto ambaye alipiga pasi ndefu kumtafuta Aziz Ki na kwenda kufunga. Lakini faida nyingine ambayo Yanga wanaipata kupitia mipira hii open play football inalazimisha mabeki wa timu pinzani kuwekea macho zaidi viungo hawa washambuliaji, lakini mmoja wapo anakuwa na baki katika free zone, kwa maana Stefan Aziz Ki mara nyingi, kwa sababu umakini wa beki wawili wakati utamnasa mshambuliaji wakati wa Yanga FC wa Yanga Sport Club. Lakini pia kuenda kupanda kwa Idris Malisa na Maximilian Zengeli kucheza kwenye easy half space pamoja na Pacome Zouzoua, huku pia Yao Kwasi akienda kucheza katika eneo hili kwenda overlap, kuna mfanya mchezaji mmoja mshambuliaji kiungo mshambuliaji wa Yanga ambaye mara nyingi amekuwa na Stefan Nzisekile Ziki kukokuwa anakosekana mtu kwenda kumfanyia marking, ama either anaweza kawa Pacome, ama either anaweza kawa Stefan Nzisekile Ziki, ama either anaweza kawa ni Maximilian Zengeli. Na hii inatokana na uwepo wa idadi kubwa ya wachezaji wa Yanga kuona kwenye zoni la timu pinzani. Kwa hivyo utakuta mara nyingi Yanga wanafunga magoli ambayo yanafungwa na wale third man runners. Mara nyingi amekuwa akifunga hivyo Max Zengeli, Pacome na Ziki. Wanakuta watu mabeki wa timu pinzani ama viungo wa timu pinzani wanafanya marking, lakini wanaacha mianya ambayo inaenda kutumiwa na hawa viungo washambuliaji wa Yanga kutokana na idadi kubwa ya Yanga kwenda kuliattack zoni ya timu pinzani. Kwa hivyo Yanga uwezo kufunga magoli ya aina mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali. Katika magoli 36 ambayo Yanga wameyafunga tangu kikosi cha Yanga kiwe chini ya Gamondi, magoli takriban 10 zaidi yamefungwa kwenye mtindo wa transition to attack, kwa maana inaweza kuwa counter attack ama kupoka mpira kwenye eneo la kiungo hapa kushambulia kwa haraka kwenda kwa zoni la timu pinzani. Kwa hivyo idadi hii ya wachezaji wengi wa Yanga kwenye eneo la timu pinzani inawafanya wawe na uwezo mkubwa wa kuwin zile second ball, kuwin zile individual ama zile ground duels ambazo zitafanyika kwenye eneo la timu pinzani, lakini pia kuwa na idadi kubwa ikuwa na watu kwenye maeneo ya half space, either kwenye maeneo haya katikati ya mabeki beki wakati na pembeni, katikati ya beki wakati na pembeni kwenye maeneo haya wanapatikana watu ambao wataweza kwenda kuzishambulia nafasi, huku Idris Malisa na Yao Kwasi wakicheza kwenye maeneo haya kuweza kupiga crosses ama pia kusaidia idadi ya wachezaji katika maeneo haya ya half space. Kwa hivyo faida hii inampa kiasi kikubwa Yanga ama Gamondi kuwa na uwezo mkubwa wa kwenda pia kupata matokeo dhidi ya Simba Sport Club. Jambo lingine chini ya Miguel Gamondi, faida ambayo anaipata Yanga, mpango ambao amekuwa akiwa nao wakati Yanga wameenda kuishambulia timu pinzani na kisha kupoteza mpira wakati wanaenda kushambulia katika kiwa kwenye shape hii. Faida kubwa ambayo Gamondi ametengeneza kwenye kikosi cha Yanga ni wanaotakiwa kuna kufanya counter press wa kwanza. Counter press nazungumzia namna ambavyo kikosi kinavyokuwa kinaenda kushambulia na kupoteza mpira, wanaenda kukaba kwa haraka zaidi kumpotezea utulivu timu pinzani kujenga shambulizi wakiwa katika hali ya utulivu. Sasa ukitazama watu wa kwanza ambao wanaenda kukaba baada ya mpira kupoteza sio viungo wakabaji, kwa maana either Mdasiri haya ama hali Daucho. Mara nyingi unaweza kumuona Pacome Zouzoua ama Maximilian Zengeli. Maximilian Zengeli ama Pacome Zouzoua ndio ambao wanakuwa kwanza kwenda kufanya counter pressing. Ni kwa nini? Kwa sababu wanawapa nafasi either Yao Kwasi na Idris Malisa kurudi kwenye maeneo yao alisia pamoja na either Bakary Ndomo Mnyeto kurudi kutengeneza shape ya ulinzi moja, ama pia viungo wakabaji warudi kwenye maeneo yao, wakati ambao wao kama viungo washambuliaji ndio kwanza kwenda kufanya counter pressing kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba either Yanga wanapoka mpira kwa muda mchache ama pia kuwapa nafasi hawa mabeki wao na safu yao ya ulinzi kurudi kwenye shape yao halisia. Sasa utaona mara nyingi unamuona Max Zengeli wakati Yanga akipoteza mpira kwenye zona timu pinzani ndio unamuona anaenda kukaba kwa haraka zaidi ama Pacome. Kwa hivyo faida hii ni kama ametengeneza mtindo kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba either atapoka mpira kwenye maeneo haya. Sasa faida ni ipi kama kiungo mshambuliaji wa timu akaenda kufanya counter pressing na kupata mpira? Anakuwa anarahisisha Yanga kwenda kushambulia kwa mara nyingine, sababu wakati ambao timu itachukua mpira kwenye maeneo ya timu pinzani alafu mpira ukachukuliwa na huyo kiungo mshambuliaji wa Yanga inakuwa rahisi timu kwenda tena kuipeleka mbele kuna kufunga. Kwa hivyo hiyo ni faida ambayo dhidi ya Simba anaweza kawa nayo kuipata, sababu mara nyingi watu ambao wamekuwa wakifanya counter pressing kwenye eneo timu pinzani tunaona ni hawa viungo washambuliaji watatu. Kwa sasa hebu tuangalie Gamondi amekuwa akitengeneza mpango upi wa ulinzi wakati kikosi chake kimeanza kushambuliwa kutokea nyuma, kwa maana timu ambayo imeanza kuishambulia Yanga ikiwa inacheza kwenye open play football Na mara nyingi kuna timu ambazo nazo zimependa kuwa na tabia kumiliki mpira, kuna kuishambulia Yanga kutokea nyuma. Sasa hapa utaona shape ya ulinzi ya Yanga jinsi ambavyo inakuwa wakati ambao aidha anaweza kabaki mshambuliaji kinara namba moja kabaki huko juu, lakini wakati timu imeenda kuishambulia Yanga hapa unaona mara nyingi Yanga ikiwa na ikiweza kuwa na nidhamu kubwa ya ulinzi, ikiwa inajaribu kununua kabisa kwamba aidha kama tunaenda kukaba kutokea hivi, lazima tu tuna watu ambao wataweza kuwa kwenye maeneo kwenye zone ya timu pinzani kwa karibu zaidi, kwa sababu kama ukiwa nakubali zaidi mpinzani kwenda kukushambulia na wewe kutengeneza distance kubwa kati ya mpira na wewe, lakini pia either baada ya kupoka mpira kwenda kushambulia, kama distance zikiwa kubwa itakuwa na changamoto kubwa kwenda kushambulia timu kwa haraka. Lakini mara zote tunamuona mshambuliaji wa kikosi cha timu pinzani either anaweza akawa na beki mmoja wakati mmoja akibaki free, lakini pia hawa watu wa maeneo ya pembeni utaona mara nyingi Yanga wanatamani kuwa wengi kwenye half spaces, kwa sababu hawawezi wakakubali kuruhusu timu pinzani wawe wengi kwa ajili ya kukataa hizi cross ambazo zaweza zikapigwa. Lakini pia kwenye eneo la kiungo utamuona Mdathili haya akija kukaa hapa, lakini pia Stefan Aziz Ki akiwa na vizia counter attack pamoja na Maximilian Zengeli. Kwa hivyo kwenda kuishambulia Yanga kutumia open play football imekuwa ni kazi kubwa sana, ni miongoni mwa kitu kigumu ambacho Yanga kwenye magoli 6 ambayo amefungwa tangia kiwe na Miguel Gamondi hajaruhusu magoli mengi ya open play football, na mara nyingi utaona wakiwa na nidhamu kubwa sana ya defensive structure yao ama defensive line yao ya Yanga imeonekana kuwa na nidhamu kubwa wakati timu ikienda kuishambulia Yanga kupitia open play football. Na ndio maana tumeona mara nyingi Yanga kwa magoli yake ambayo mengi yanafungwa baada ya Yanga kupoteza mpira moja kwenda kwenye kukaba. Kama timu itakuwa ina kasi zaidi, itakuwa na wepesi zaidi kuna kufanya mashambulizi kwa haraka kupitia maeneo ya pembeni ambayo yamekuwa kiachwa wazi na kinajiwe Simba Malisa ama Yao Kwasi, ndio panapotokana magoli. Kwa hivyo kama timu kina kushambulia kama Simba kina kushambulia Yanga kupitia open play football watakumbana na kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu Yanga imeonekana na nidhamu nzuri ya kutengeneza mstari wao wa ulinzi, lakini pia kuweza kufanya zone marking pamoja na man marking. Kwa hivyo ni mambo ambayo Gamondi anaweza kuwa na kumbeba ya kiufundi kulingana katika mchezo wa Simba kutokana na mfumo ambao amekuwa akiutumia, lakini pia nyota ambao amekuwa akiwatumia kwenda kumaliza mchezo kwa maana kina Max Sengeli, Stefan Aziziki ama either Pacome. Lakini swali kubwa zaidi ambalo watu limeenda kuwapa changamoto kubwa ni kwa nini washambuliaji wa Yanga wale mashambuliaji vinara hapa wamekuwa hawafungi magoli mengi, yani hawafungi kabisa pengine kwenye ligi kuu, kwa sababu mtindo wa Gamondi sio mpango wa Gamondi umegundua kwamba sio lazima afunge namba 9. Either anaweza kufunga hawa viungo washambuliaji wakati viungo washambuliaji ambao ni watatu kwenda kufunga kwenye tebula timu pinzani. Kwa hivyo ameona kwamba washambuliaji wake ama centerman hawa wamekuwa na sio wazuri kwenda kumaliza nafasi za wazi. Kwa hivyo mara nyingi nafasi zinatengenezwa na hawa watatu, lakini pia zikitumiwa na hawa watatu. Kwa hivyo watengeneza nafasi wengi either unaweza kaona ni hawa mabeki wa pembeni kina Maximilian kina Yao Kwasi na Desmond Malisa, lakini watumiza nafasi mara nyingi utaona ni hawa watatu kina Max Sengeli, either Ziki na Pacome Zouzoua. Ndivyo ambavyo kikosi cha Yanga chini ya Gamondi kinaweza kuna kunufaika na mchezo wa Simba kutokana na mbinu na mifumo ama na system ya uchezaji ambao umekuwa kiuonyesha tangia kikosi hicho chini ya Gamondi kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba. Yes, hivyo ndivyo ambavyo kocha Miguel Gamondi mambo ambayo yanaweza kuna kumbeba ya kiufundi kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga katika mchezo wa dabi ya Kariakoo Novemba 5. Kuna mambo mengi zaidi, lakini kwa uchache wake nimeweza kuyaona haya ambayo yanaweza kawa ya msingi zaidi hasa kutokana na mwenendo wa timu tangia acho kikosi cha Yanga, lakini pia namna ambavyo Yanga imekuwa ikifunga magoli. Tumetazama jinsi ambavyo Yanga imekuwa ikifunga magoli aina mbalimbali, ikiwa ni miongoni mwa faida kubwa ambayo anaipata, lakini pia uwepo wa nyota ambao wanaweza kumaliza mchezo wao wenyewe kwa kuwa wamepewa game plan na mwalimu, kwa maana ya Max Zengeli, Pacome na Stefan Aziz Ki. Lakini pia jinsi ambavyo Miguel Gamondi amekuwa akitengeneza mpango wa ulinzi wakati Yanga wakiwa hawana mpira, ama wakati Yanga ambao wakiwa wanaenda kushambuliwa na timu pinzani, timu ikitokea nyuma. Kwa hiyo kuna mambo mengi zaidi ya kiufundi, lakini mimi nimetazama haya na nafikiri kocha Miguel Gamondi naye anayo nafasi kuweza kupata matokeo mbele ya Simba. Na tukumbuka kwamba mchezo wake wa kwanza dhidi ya Simba kwenye Ngao Jamii hakuweza kufunga goli na wala yeye hakuweza kuruhusu goli, lakini kwenye mchezo huo Yanga ndio ambao waliweza kupoteza nafasi nyingi za kufunga magoli, tukiona magoli mawili yakikataliwa kwa njia ya offside. Kwa hivyo Yanga wanao nafasi katika mchezo huo kutokana na jinsi ambavyo Miguel Gamondi amekuwa akitengeneza shape ya timu na namna ambavyo timu inavyoenda kushambulia na namna ambavyo timu kuzuia mashambulizi ya timu pinzani. Mimi ni Leonardo Msikula na hii ni Tactical Profile ya Mpenja TV.